Jamani, simu yangu nani kamaliza vocha? Sio mimi. Nitakupiga. Ulipiga mimi ngoma. Nitakudunda. Ulidunda mimi kitanasi. Nitakufumua. Unifumua mimi mpira. Nitakutandika. Unitandika mimi shuka. Nitakukatakata. Unikatakata mimi nyama. Ah, wewe cheze cheze tu. Wewe nikija kufa utanikumbuka. Nikukumbuka baba taifa. Hilo! Uwe atembelea alimu saivu. Njoo, enjoy. Nini? Njoo, enjoy. Njoo, chukua. Enjoy. Simu yangu nani kamaliza vocha? Sio mimi. Nitakupiga. Ulipiga mimi ngoma. Nitakudunda. Ulidunda mimi kitanasi. Nitakufumua. Unifumua mimi mpira. Nitakutandika. Unitandika mimi shuka. Nitakukatakata. Unikatakata mimi nyama. Ah, wewe cheze tu. Wewe nikija kufa utanikumbuka. Nikukumbuka baba taifa. Hilo! Uwe atembelea alimu saivu. Njoo, enjoy. Nini? Njoo, enjoy. Njoo, chukua. Enjoy. Unaona?